I'm not going to do it.
tunachoma nani? Tunachoma Ruto. Tunachoma nani? Tunachoma Ruto. Kabisa. Tunachoma Ruto. Thank you.
Lale, lale, wa mama musilale. Paloma pambano, mapambano, mapambano. Paloma pambano, mapambano, mapambano. Paloma pambano, wa Kenya musilale. Lale, lale, wa Kenya musilale. Paloma pambano, mapambano, mapambano. Paloma pambano, mapambano, mapambano. Paloma pambano. Police.
haki. Waungane nasi kwa hii maandamano. Tunaomba polisi watupige kiaga. Tunatetea pia wao. Tunatetea pia wao. Tunaomba ongeze mshahara. Tunaomba wapewe mshahara. Tunaomba ulinde polisi wetu. Tuna power. Tuna power. Yana musilale. Lale lale vijana musilale. Madoma madoma.